Yo, what's popping? Inakuaje, kunaendaje? Mitaa inasemaje mwanangu? Yaani kishomo mko fit, mko fresh, mko bwero afya. Eh bana usibanduke, usondoke kaki tako. No worries. I go by the name Sumali all the way from 254 Kenya kama Kenya. Hey bana mambo vipi? Kwema. Mitaa inasemaje? Umetulia, mpo fresh? Mpo poa mwanangu? Oya kwema. Eh bana I go by the name Sumali all the way from 254, you know what it is, Kenya kama Kenya. Mitai menilea siku zote. Tukia 254003, you know what it is. Ebana leo kuna good news kwa wapenda muziki, wapenda burudani, wapenda good music, as I say. Ebana kuna habari kem tam tam all the way from 255 Tanzania kama Tanzania, you know what it is, wa Tanzania. Najua mna furaha, mnataka kusikia ni nini mwanangu Sumalika waletea. Ebana sanii all the way from King's Music. Anafahamika kwa jina la K2GA. K2GA UK mchezo ukonga. Emana ameposti na record label kwake ameposti kwamba Suna anakinukisha mzee katika mitandao. Yaani Suna anaua. Emana nafahamika kwamba K2GA huenda kachilia ama ni kweli which ni kesho ama ni Friday on 26 huenda kachilia EP inaitwa Safari EP. Hatujui na mikoji mingapi, hatujui na ngoma ngapi, hatujui kuna collab, but amepost kwamba mashabiki wakamkaa kula sababu hii ni msafiri kafiri. Mimi ni kwamba anasafiri yuko katika safari. Katika safari kuna changamoto hapa na hapa, sasa ndio maana kaita EP yake Safari EP. So tujue mzee, si chetu ni kusubiria tuone kama anafunika, tumpie max ngapi, tumsaidie kusukuma na nini. But kwa wapenda muziki Tanzania, hii ni swala mzuri sana sababu K2GA amekaa kimya kwa muda mrefu sana, like kwa mwaka mmoja hivi. Najua wengi mnafahamu K2GA utubia legend kwa lengo masozi, kama nikumbuka masozi hawataki bado, sasa mambo bado, kuna hawataki, kuna ndombolo haya endo anafungua pale chorus ndombolo, kuna ngoma gani nyingine, kuna jedan jihad something like that, kasi jekosea, kuna nyingine hapo lisabela hiyo ngoma ndio limtoa kama vile alisema. So bana King's Music yenye Alikiba ndio hivyo imesema kwamba inamwachilia firstborn wa kwake. Fasibu na kwa King's Music sabu anasema kwamba ino mtuwa kwanza kusainiwa King's Music. So kesho anadondosha EP, tutakuwa tuisikizia, tutaichambua pia, tutakupatia habari pia kuihusu. So kaa mkawa kula, usibanduke, usitoke. Make sure una subscribe katika channel kwetu, notification hapo una eka on, ndo kitu kidrop, kitu kipya na kuwa kwanza kukipata. Alafu na make sure pia una comment either positive either negative, tutafanya pia sisi to grow. Tuambi wapi tuleza geuza, wapi tuafaa kufanya hivi na hivi. Hivyo na tuenjoy. So bana, siku zote nasemaga Swahili Music to the World, hashtag Swahili Nation, hashtag Alves Samoa katika YouTube. Make sure una subscribe, alafu una share, unaambia wanao na kwaje, una kitu kipya kutoka kwetu. Watch, wasikizie, sababu naamini kwamba bila nyinyi hatuwezi songa popote. So bana, I'm signing out, but msitoke. Make sure una stay tuned na make sure unafuatilizia sana account yetu, sababu tutakuletea habari mzuri na moto na za kuvutia na kem. Siku zote tunasema Waswahili mitaa inatulea. Eh bana usibanduki. No worries. I'm out. Poo.